Karibu katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuonesha maajabu yapo moja ambayo inapatikana Play Store, ambayo unaweza kufanya vitu vingi kwa kutumia hapo hiyo, huku unaendelea kufanya mengine unayotaka kwenye simu yako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Na hapo moja hapo unapatikana Play Store, utaingia Play Store. Ukishaingia Play Store hapa utadownload, utaandika video pop. Ukishaandika hapo uta search. Ukisha search hapo itafunguka hivi, ambayo ndio hii hapa kama unavyoiona hapa, utabonyeza open. Kisha bonyeza open hapa, itafunguka hivi, ambayo muonekano wake ndio huu kama unavyoiona hapa. Kisha utabonyeza hapa open, nikuoneshe maajabu ya hii hapo inavyofanya kazi. Kisha bonyeza open hapa, utabonyeza hapa. Ukisha bonyeza hapa, kisha utabonyeza hapa pop mode. Kisha bonyeza hapo, kisha utaenda kuonesha maajabu ya hii hapo inavyofanya. Unaweza ukaona, angalia video huku unafanya mengine kwenye simu yako. Kwa mfano nitakuonesha kama hii ni video. Angalia nafanya mambo mengine kwenye simu yangu, kama kuchati. Naona naweza nikaisogeza sehemu yoyote, ili mradi niendelee kuchati. Naweza kuifanya kwa audio, tabonyeza hapo. Kisha nitakuja nitabonyeza kuifanya kama audio, tabonyeza hapa. Imebadilika kwa audio, au unaweza ukaongeza video hapa, unaweza ukaziongeza video zikawa zaidi ya mmoja. Mimi nikaongeza hii kama unavyoona hapa, nikaja nikaangalia na ule mwingine ambao nimebadilisha kwa audio, kaja nikaibonyeza hapa. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Unaweza ukafanya mengi kwa kutumia app hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.